Habari ya Jumapili mpenzi mtazamaji na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa jina langu ni Ramadhani Omary. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa anga ambapo inaonyesha viashiria vya upepo mvua katika maeneo machache hususan yale yanayozunguka ziwa Victoria kuelekea magharibi mwetu pamoja na pwani yetu. Na kwa siku ya leo matarajio ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatajiwa kuendelea kuwa na hali ya ukavu. Na kwa siku ya kesho maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Mara pamoja na Kigoma yatajiwa kuwa na hali ya mangu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Ilhali katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na kusini yatajiwa kuwa na hali ya mangu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yatajiwa kuwa na hali ya mangu kiasi na vipindi vya jua. Kwa upande wa joto kwa siku ya kesho, bado hali ya joto yatajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale ya ukanda wetu wa pwani. Kama unavyoona katika ramani yetu, katika mkoa wa Dar es Salaam tutatarajia nyuzi joto 32, ilhali kiwango cha juu kabisa cha joto kinatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Tabora pamoja na Kilimanjaro ambapo tunatarajia nyuzi joto 34. Na mpaka kufikia hapo kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikutakie mapumziko mema.